maths yari na kusaili. Maths ulikuwa na ngapi? Ulikuwa na 88. Eh? 88. 88. Ni nini inakuangusha? Ah, hiyo 88 alafu nini kaangusha wewe sana? Ni English na ni languages. English na Kiswahili. Unajua inja? Angara wa sa record na. A record the mastermind story. Quanta greta. Meio bólico. Ah, bólico aí. Ah, mas bólico. Aqui vai, vai. Aqui vai, vai, Sisco. Né? Sisco. Sisco, vai. Qual é a bravura que a gente? Tuendango 9. Yeah. Yes, how watu. Sisco. Sisco ya mune, Sisco. Kobe beren. Kobe kienen. Hap mastermind. Mastermind. Korong kike vigo me. Umeza kumununulia smart boost. Yeah. Tasha na Sasha wakasome. 1,000 Kenyan shillings. Watu wakasome.